social distance. Let's wash our hands thoroughly and frequently with soap and running water. Let's sanitize our hands. Let's avoid shaking hands. Let's avoid overcrowded places. Let's stay indoors. Let's keep safe. Tutulie kwa hao kwa sasa. Tutulie kwa hao kwa sasa. Sawa. Watoi wenzangu. Season ya kuride bike si sahi. Wache ni wachapie rie. Rie ni kusoma, kumanga na kutulia kwa keza. La mwisho. Na nyi wale wase mnatoka huko majuu. Eh? Manze, self-quarantine for 14 days is not too much to ask for. Mbona nasema hivyo? Kwa sababu, if we behave normally, this disease called corona will treat us abnormally. Tusipojipanga na tufuate maagizo ya corona.